shughuli za masomo zimesitishwa katika vyuo vikuu nchini baada ya muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU pamoja na muungano wa vyuo vikuu KUSU kuanza mgomo wao leo, wakidai kuwa serikali imedinda kutekeleza makubaliano yao pamoja ya mwaka wa 2021-2025. Na kama anavyoarifu Collins Wekesa, wafanyikazi hao wamesema hakuna masomo yatatekelezwa hadi matakwa yao yote yatimizwe. Kizaazaa kimezuka katika elimu ya vyuo vikuu nchi nzima, wahadhiri wakigoma kwa kile wanachosema serikali imeshindwa kushughulikia malalamiko yao kuhusu mkataba wa malipo wa mwaka 2021-2025. Mwenyekiti wa muungano wa wafanyakazi wa chuo kikuu Lucas Macharia wa chuo kikuu cha Kirinyaga alionya kwamba walimu wamengojea miaka mitatu kulia kwa mpango huo na hakuna maendeleo tangu wawakilishe mapendekezo yao tarehe Septemba mwaka wa 2020. Sasa watishia kufutwa kazi kwa afisa aliyehusika na kucheleweshwa. CBA process must come to an end at one time or another. But this one doesn't seem to be ending. It's an ending kind of an exercise. Hata ukienda kununua msichana, hiyo relationship inakuwaga na mwisho. So, this must come to an end, and to force the SRC and the IPCCF to sign a CBA with us, we decided to go on strike. This strike notice came out last week, 11th. But they have not done anything so far. Serikali iliwekeza bilioni 40 katika elimu ya juu na hakuna athari iliyoonekana, Wizara ya elimu ikilaumiwa kwa usimamizi mbaya wa fedha hizo. Nixon Chege, katibu mkuu wa UASU kutoka chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, aliongeza kuwa malipo ya wahadhiri umecheleweshwa, huku wafanyakazi wa umma wakipata ongezeko la malipo kati ya 7% na 10%, na wahadhiri wadai ongezeko hili. The government must also increase the salary. You also remember, sometimes I think last year, all other public service servants were given a pay hike to caution them against the inflation and the increased taxation, which was between 7% to 10%. That has never happened in the public universities. These salaries were negotiated in 2017. So you can imagine now it's almost 10 years since the last review of this salary. Katibu mkuu wa muungano wa wahadhiri Constant Wasonga alifafanua kwamba watendelea na majadiliano na serikali huko mgomo ukiendelea, akiongeza kwamba kama hawaongezi malipo basi wanapaswa kuwapa misaada ya masharti ya chini, akisema kwamba wataandaa mgomo mkubwa Nairobi siku ya Jumatatu. Wekesa Collins nikiripotia runinga ya KU.